watoto? Ngoja. Uko na watoto? Hapo hivyo sisi. Hadi niko na boli yako sasa alafu ati uko na watoto nini? Hii si poa bwana. Uko na boli yake? Nina si niko na boli yake. Ni nini? Sasa ilikuwa siri yetu wawili. Mbona unataka? Hapana, sina. Mimi nitafanya. Sasa ilikuwa crush wangu. Sasa kwa mimi sijawahi kuwa crush yako. Acha kuongea. Acha kuongea nilikuwa crush yako. Wacha kuniekelea ati nilikuwa mimi nikakuwa crush yako. Tumeikaa na wewe. Ngoja niulize. Nimekuwa crush. Waachana na huyu ni uonga anaongea hapa. Anajifanya ni juu. Na hebu tuende na mimi sasa utaniacha. Wacha kuniambia vitu unaniambia wewe. Shida yako ni nini? Wacha kunishika unanishikia nini wewe? Wewe tulia. Kwa hata sikiza. Si mimi ndo nimekuita. Nauliza. Sasa kwa nini anakaa? Sikiza, si mimi ndo. Sasa nauliza. Sikiza. Acha huyu ni nani? Huyu anataka kujua huyu ni nani? Sinda nimemuita. Huyu ni amemuita. Kuja. Wewe ndio umemuita. Sinda nimemuita bonga itini tuongee. Mbona umemuita? Mbona ni wewe tena nyenye amevaa? Umesema nimuite. Wewe mbona? Mbona wewe umemuita? Simtulie tuongee. Unataka siasa nini? Amesema demu ni wewe. Acha kushika tena yangu. Nini? Bwana si wako. Bwana ni wetu. Sema ukweli. Unashika bwana wewe. Eh bwana cha Kamangaha. Unamjua? Na niulizia nini kamangaha kama aha? Kwani bwana yangu hata bwana yako. Sasa tupane. Bwana yako mimi ufunie ngoma yako. Acha ngombegana kupigana. Ngombegana. Acha ujinga. Ngoja ngombegana. Ngombegana. Ngombe yako yaka. Usiniambie. Si jamani leta. Welcome to 2K TV, tunasemanga shukran, tukianza na tukimalizia, nimepigwa vita hapa mpaka naumwa na kichwa. We. So tulikuwa tumepigia huyu madam simu akasema anakuja na nimeona kuna mtu hapa anakuja. Sasa nimeona kuna mtu ni yeye, hata director I think amewaonyesha. Ni yeye, wacha akuje juu hajajua venye tuko. Sasa tumechificha hapa hivi nyuma kidogo. Ndio tujue venye itakuwa, tujue tu ukweli. Mimi sitaki kuwekelewa maneno ama sitaki kuwekelewa maneno ama sitaki kuwekelewa maneno. Toa. Eh, tujue tu ukweli na ye ukweli ipatikane. It's better tujue ukweli, si ndio? Ndio. Amefika ndio huyu. Kuja tu. Kuja. Si mimi ndo nimekuita, kuja tu. Sasa mbona unataka kutoroka? Sasa tena. Natoroka nini? Mbona unataka kutoroka? Mimi nilikuwa natoroka. Wewe nani? Wewe ni nani? Sasa huyu ni nani? Wewe ukuja hapa, kuja tukae chini tuongee. Vita haiwezi saidia. Kaa tu chini tuongee. Yoyo sasa. Kaa hapa hivi ama kaa chini aje? Wewe kaa hapa, wewe kaa. Kaa chini aje? Wewe unasema. Kusema nini? Wewe sikiza. Si mimi ndo nimekuita. Nauliza. Sasa kwa nini anakaa? Sikiza, si mimi ndo. Sasa mimi sasa ujinga. Sikiza. Acha huyu ni nani? Huyu anataka kujua huyu ni nani? Sisi ndio nimemuita. Huyu ni amemuita. Huyu ni. Siniambia. Siniambia. Wewe kuja hapa. Kuja hapa. Kuja. Wewe ndio umemuita. Sisi ndio nimemuita bonga itini tuongee. Mbona umemuita? Mbona ni wewe tena mwenye amevaa? Umevaa. Unasema nimuite. Wewe mbona? Bona wewe umemuita. Simtulie tuongee. Unataka siasa nini? Mimi sitaki siasa. Sikiza one. Nataka kujua ni nani? Ni nani? Kaa hapa ngoja wewe. Ngoja kwanza. Tulia ukae. Simtulie tukae chini tuongee. Acha niache baba. Mambo, wewe umeleta ni mambo. Kijana, sasa mnataka kunipiga. Safi, kuni ni safi. Huku sitaki. Unaona venye anakaa? Huku sitaki. Acha. Shagi. Unakaa. Hana huyo. Shagi. Simtulie uone. Sasa ukipiga kelele unajua aje ukweli. Suka hapa tuongee. Na wewe cheki. Mangao town. Size yangu. Kapangia pizza kijana. Size ya wapi ona yenye anakaa? Huku ni risa. Mtoto makalia nje. Huku ni risa. Hivyo anapenda. Suve mzuri huko. Hauna aibu. Sikiza one. Hauna aibu kwa. Mimi sitaogopa, sikiza one. Ah, uzuri sikiza. Fanya hivi. Suka nje nini? Waacha nichapa na yeye kitunataka. Rasuka chini. Wewe. Tumwambie akuje. Fanya hivi, sikiza one. Napeleka wepuya nyanya kumbe unaenda wanawake. Imangao. Tulia one. Nani usiamke tena? Kaa hapo na utulie. Tafadhali usiamke. Wake up. Suka hapa tuongee. Tuongee. Hebu shika simu yako. Wewe umeleta hii shida maneno hii. Wewe ndio umeleta hii maneno. Tuongee juu ya nini?
Kijana. Suka hapa tuongee. Hapana, nataka naongea sana. Ni nini? Hebu kae chini. Eh, ni mrembo na anaje urembo. Hapana. Suka hapa tuongee swali. Ati niko na nini? Mimi manano. Niko na nini? Huko ni safu. Mimi ya nini? Huko ni safu. Niletee viatu zangu. Hata unai. Viatu sikwani uone viatu. Unaiza. Suka hapa tuongee tafadhali. Nakuomba tu tafadhali. Nakuomba kaa hapa tuongee. Unaiza manano. Una aibu kutolea tu mzee kama huyu nguo. So, kama sutuli. Bwana ni wetu. Chele kwambia bwana ni wetu. Ngoja aone, sikiza aone. Mimi ndio nasikia. Mam, ukipiga kelele hautajua ukweli. Mtapiga kelele after roll ya ende huyo na hakuna kitu. Kaa tu chini. Sema basi. Mimi nataka kusema hivi. Haya, venye tumekuwa hapa, huyu amesema nini? Ongea. Amesema huyu demu ni nani? Sema ukweli. Amesema demu ni wapi? Shika tana yangu. Ni nini? Bwana si wako. Bwana ni wetu. Sema ukweli. Nashika bwana wapi? Wewe. Bwana changu. Tulia. Kwa mpole. Mpole kwa vitu gani? Mimi ndio kusema. Mimi ndio kusema hivi. Wanawake wewe. Tutaendelea kupigiana kelele hivi. Tutaendelea kupigiana kelele. Anapenda vipi? Ya vichaka. Mimi hauna. Hamuna. Size. Shaggy na niko na point. Wacha tufanye hivi. Mimi surely mimi kama tunapiga kelele mimi ndaacha muendelee kupigana hapa. Sema basi. Haya, mimi nataka kusema hivi. Nataka tuelewane. Wacha nianzie huku. Tafadhali. Nasema ukweli. Huyu ni nani kwako? My babe. You are babe. Si ndio? Haya, mlisema ni wangu. Amesema this is ni babe wako. Sema. Haya. Babe ni nini? Babe ni nini? Uliza yeye. Haya, babe ni kusema nini? My husband. Eh, ni bwana yake. Your husband wa wapi? Mbona unielekea mbali? Wa kulala kwa msitu. Correct. Niambie, ni ukweli. Correct, ni ukweli. Kwa msitu babe. Ni wewe ni bwana. Babe kwa msitu. Ukweli wa? Si anasema wewe. Naharibia mzee yangu jina. Ati babe. Babe wa wapi? Mimi namjua. Alikuwa crush wako tukachana. Hii story ya crush toa hapa tafadhali. Huyu namjua. Huyu yeye unamjua? Hamangaha. Unamjua? Na niulizia nini hamangaha kama aha? Ni bwanangu. Bwana yako. Sikiza haya, sasa tufanye hivi. Haya, tuelewane, tuelewane. Mimi mfulia nguo. Tuelewane, sikiza. Analalanga wapi na yeye lala nje? Haya, kwa vichaka. Umekuja hapa ukanipigia kelele, mpaka sasa inauma na kichwa. Tumemaliza aje? Si kwa ubaya. Mzee sema vizuri. Haya, tumalizane. Niona sema vizuri. Sema nini? Sema vizuri. Kwa kwanza. Eh? Unajua? Eh. Unamjua ka mwambie fanyeni hivyo nakwambia aje kama nani nauliza kama aje acha niongee ona kama tuwape dakika kidogo waongeleshane acha waongeleshane sikiza acha waongeleshane haya ongeleshane usikie wanaongeni alafu wewe uonge waongee juu ya nini si usikie kitu wanaongea unajua dio ukiwa hivi hawa watu hawata tutasoti maneno kusoti vitu gani kusoti vitu gani sikiza kenye wanaongea sikiza kitu yenye wanaongea kusoti na msichana kama huyu mtoto kama huyu unasoti vitu gani wewe baba usiniambie sasa utashinda kunipiga kila dakika shwali na niambie wasoti vitu utashinda kunipiga kila dakika nitakutwanga kwa vile ni wewe ulileta kama ungenipigia simu situkae chini na tuongee maneno singeyajua sikiza sikiza huyu huyu ni nani huyu ni nani huyu eh ni nani huyu ndiye anemleta alimuleta acha amesema ni pesa aje nani ampigia simu mimi nikamleta ulihitaji baba yangu pesa wewe acha ujinga nani ampigia simu hii pesa separate na nini nani ampigia simu msa yangu bebu mimi Hata jaribu ambie bibi yako kweli. Ambie niite kwa nyumba. Eh, sawa, hebu muulize ndio huyu simuulize. Kweli, kweli. Hebu ongea ukweli, ongea ukweli. Ambie bibi yako ukweli. Mimi nataka kujua bebu wa nani? Bebu wa nani? Nakuuliza. Suseme. Nakuuliza bebu wa nani? Kaa chini kwanza. Bebu nini? Hii pomba ni nani? Eleni wewe acha. Wacha. Nataka kujua bebu wa nani? Hii pomba ni yangu. Eh, ni yako. Alafu huyu ni pastor. Mtoto yake alileta. Mtoto yake alileta maneno. Nimechoa hivyo lakini kaa chini tusuluhishe hizi maneno. Pastor wako. Ana yenye anafanya. Pastor mgani alibrish wapi? Wewe atuwe ni pastor bebu. Pastor. Askiza tukae chini tuongee tafadhali. Nisaidieni kiti kingine pale moja. Kaa chini aje. Niletee kiti tafadhali. Ati bebu. Tukae chini tuongee hii maneno tumalize. Niletee kiti mbili. Bebu wapi? Kaa chini tuelewane. Kaa. Mimi nataka kujua. Tukue tuna heshima, tukae chini tuelewane. Kaa pasi. Tukae tu chini. Eh. Mimi msichana. Eh. Huyu anamjua. Nani anamjua? Kumjua si shida. Amemjua sawa. Lakini inakujaje kuita bebu? Bebu sinamleta mtu bebu tu kama kawaida. Kama kawaida kivipi? Kama kawaida tuleta hizo vipi? Haya na sasa hiyo video naye kaonyesha bebu ya chana. Bebu ya chana, bebu ya chana, bebu ya chana. Hiyo kwa vichana. Hicho sasa imetokea wapi?
video imetoka. Ah, tukaa hapa chini tusuluhishe hii maneno wapi. Sikiza. Siku ya leo. Tukaa hivi sababu ya jua tukaa hivi. Sasa siku ya leo. Mambo ya kuniambia bebu ni nini? Tuaje tukelele, tukaa hivi huku juu kuna jua tukaa hivi. Unaona? Unaona mama? Eh. Kaa chini. Nani? Director rudi hii side nyingine. Tuletee kitu kingine. Tukae chini tuelewane. Hii kelele haisaidii mzee. Mama kaa hapa. Kaa tuelewane. Aya, sasa kwanza ifai tukae hivi. Hey, hapana. Ngoja. Mzee yangu amka. Kani kaa hapo. Kaa hiyo side nyingine. Hapana katikati kaa. No. Hapana. No. Wana kaa side nyingine. Ni wana kaa karibu na wewe. Alafu nakubali ati wanakalia karibu na wewe. Hapana. Aya, kalia hapo. Sitataka kalia hapo. Nani? Kaa. Mimi sitataka kalia hapo. Weka hapo. Nimesema. Sitaki akalie huko. Naona? Wewe mama nao ukali. Kaa chini kwanza. Sitaki. Anakaa hapa na mzee wangu. Kaa hapa. Ati pepo pepo. Unakaa na mzee wangu karibu. Tukae chini tuelewane hii mambo. Hapana. Sikiza. Wacha niwaulize tu tafadhali. Leo niambie. Kuna watu nitawekea hii. Acha ikae hii. Ngoja niweke, acha niweka hapa ndio watu mshe. Sasa tuanze tu si kwa ubaya. Tuelewane tu. Juu ya nini? Mimi sikiza, mimi venye kulikuwa, mimi ndio sasa nitaongea kuanzia hapa. Uh-huh. Nimepata hawa wili huko. Venye imekuwa. Nani hawa? Si ni wewe na wewe baba ndio nimekupata na huyu. Sasa wamerusha story, wakarusha kwangu, wakasema oh msichana ni msichana amekuja amesema. Nataka tu mama unisaidie hapa juu hapa ni kwako na mimi siwezi soti vitu kukiwa na kelele kama mimi nikiwa peke yangu. Tafadhali tuelezee tu venye kulikuwa na utuambie mlikuwa wapi na mlikuwa mnafanya nini. Uende mimi niendelee. Tumsikize tu aongee. Nani aongee? Huyu aongee tu akimaliza kuongea uongee na aongee alafu tupate uamuzi. Once and for all. Ongea tu mlikuwa wapi. Ongea. Sasa mimi nimeshinda kitu na hivyo. Ah, ongea tu mlikuwa wapi na mlikuwa mnafanya nini? Sisi tulikuwa wapi? Sisi tulikuwa tumeenda tu out. Juu ni bebo wangu. Chaka. Si ndio kwani tutaenda wapi? Uende kwa vichaka. Si niko na ona. Ulifunzwa na wazazi gani wewe? Sikia, hadi niko na mimba yake, sasa nataka nipeleke. Sasa mimba ndio nini? Si mimba nataka kunioa. Kwanza next month nishachukua nyumba. Atakuweka wapi? Si penye amechukua nyumba. Sasa penye ulipatia hiyo mimba ndio utakaa. Hivyo tu sasa hapo. Kwa kewa huko. Si kwa kewa hadi. Huko tu kwa kewa. Sasa ni baada ya shamba tunaenda kukaa. Oh, mzee. Kumbe umenunua shamba? Shamba ya nini? Umenunulia shamba? Shamba ya nini? Nimekuuliza amenunulia nyama shamba. Shamba ya nini? Na amesema shamba ya nyang'a. Wacha. Pasta. Huyu ni pipi yako. Yako. Huyu wamekupata na makosa na yeye. Na huyu tunataka akupalie nini? Makosa yake ama makosa yake alafu tusuluhishe maneno tumalize. Hii sitaki maneno ingie tena kwa kanisa ate tuliona pasta na mchana. Na usiposema ukweli naenda kanisa. Wacha sasa. Eh, usiposema ukweli unaachishwa pasta wako. Huyu kijana anasema ukweli ama uongo. Basi aseme yake, alafu kama ni ukweli aseme ni ukweli. Alafu tuombe mambo ikwishe. Kitu moja, sisi mimi nilikuwa natembea huko chini. Kutembea tu kama kawaida. Naona kijana anapita huku. Unatembea aje? Sinatembea tu. Wewe nyamaza mama. Si ulisema umepeleka nyanya wepuye? Tena unatembea aje? Sasa nyanya tena katokea wapi? Nyanya ikatokea wapi? Umepeleka nyanya wepuye mzee? Nyanya ikatokea wapi? Tunataka kila mtu aseme yake, tumalize maneno. Wacha aseme yake. Unaona kiongozi? Wacha nyamaza tu yake, ujue makosa. Usiye ameongea, wacha aongee yake. Si mimi nilikuwa natembea tu huko chini. Nilikuwa natembea tu kama tu wazee tu natembea unanyorosha mwili. Alafu. Si alafu sasa pirika huku na huku na huku shetani kanapitia na kuona mrembo wapi sijui nini. Bebo acha kusema mrembo. Sema mimi ni bibi yako. Hati mrembo. Unajua mama. Sio ni mrembo. Acha nikuulize swali. Huyu mlijuana saizi for how long? 2 years. 2 years. Yes. Mumekuwa na huyu 2 years. 2 years. Haya, wewe unasema umetembea pirika zenu za kawaida. Ah, tumekutana. 2 years imekuwa leo yenyewe ikatoka 2 years. Hatu leo tu ndio tumekuwa na yeye. Mama unajua niliambia ati ana bibi, ana mtoto. Mimi na nikakubali, nikashika mimba yake. Sasa ilikuwa next month tuoane, si unaona? Sasa tutafanyaje na kona bibi? Aambie bibi yake ukweli. Mwambie alafu tumalize. Na wewe mimi nauliza pasta. Kuna right ya kuwa na bibi wawili. Hatuwezi kataa kama bibi. Wewe mtoto wewe, usiniambie bibi wawili. Weka chini. Na niambiaje bibi wawili? Unaona huyu pasta? Ukweli wa mambo. Wewe unahubiria watu. Kwa nini unaingia tena Jumapili ilipita ulisema mambo ya umalaya hapana. Haleluya. Nataka pipi, lazima mwa. Oh, katika bwana. Kwa nini tena unaambia watu waseme mambo mengine na wewe unafanya maneno mengine past? Tutasikia nini? Unajua
huyu kijana aseme ukweli. Sababu yeye ndiye ameleta hii mambo. Mimi ndasema ukweli wangu. Eh, sema ukweli. Mimi niko na director wangu anaitwa director J. Tulikuwa tunatembea tu nikimuonyesha huku ni kwetu wapi huku hivi. Nikamwambia aka akakona watu wanakaanga. Tukapita tukiwa mbali tuliona watu. Huyu ndo nilitangulia kuona amekaa. Nikaona mikono mikono inaenda aje hivi hivi. Nikamwambia ah, huyo kuna mtu amekaa pale. Huyu mtu haizi kuwa ako peke yake. Huenda ako na mtu. Tuo tuingie pale tuangalie watu hivi. Tukaona. Huenda huyo alikuwa amelala chini ametoa sha. Ametoa shati. Ni uongo ama ni ukweli? Ukweli. Ni ukweli. Alikuwa ametoa shati. So si kusonga karibu hivi, director wangu akaenda pale. Eh, mimi nikashukuru. So nikaona ni kama mtu alikuwa ashamuona. So huyu pia anakubali tu mambo. Si mbebe nakubali, nataka kuniacha na mimba. Sasa nakubali everything. Mimba ni baraka. Eh, hey, sawa. Sawa. Sasa baraka kwako. Hiyo ni baraka. Umeniacha kwa nyumba alafu unasema nimekupa yani mimba ni baraka, baraka ya wapi? Sio kuna watoto. Niko na watoto sasa awacha kuridhisha. Awacha kutosha. Na hata kuleta gorogoro ni shida. Kumbe pesa inaendanga kwa hii manga. Nani huyo? Alafu nakuja, hey, sija uzako nyanyi, nimeharibika. Huyu namuita, huyu namuita nani? Unamuita nani? Unaona mama kabisa. Unaona mama. Hao wenyewe wanaitana babe. Naona sema nyanga. No. Wewe wachana. Wewe mama wacha kuniambia hivi. Wakati ya ndoa msali kiri akasema mimi sina pipi ya nje, chako mwingine, na huyo msichana angekuwa anasema ukweli, angekuja wakati ya ndoa apepe mkono aseme mimi ni rafiki ya huyo mmoja. Sasa kama amenidanganya. Sasa chanja inaanza. Alikuwa amenidanganya ana bibi, mimi sikujua. Hebu mwambie akwambie na mdanganyishaje. Hebu tuende kishini basi. Kamekauka kametembea huko kametembea kamepata huko mimba kanakuja kudai. Mimba gani? Mimba gani tunaishi naye? Eh, si ndio mzee? Ukweli? Eh. Wacha ukweli usemwe. Ukweli usemwe tu. Mimi msichana tumekutana yeye miaka karibu 2 kwa nyuma. Tulikutana yeye kwa biashara huko. Na kuna mambo nilimficha, sikumwambia ukweli. Na hali ya upendo tu. Nikampenda tukapendana pati kwa bibi yangu nilikuwa nimemficha. So mara nasema mimba, sasa sijui ni mimba ya ukweli ama ni ya uongo. Si ya ukweli. Kumbe maliza mimba ina miezi ngapi? 3. 3 tena. Ni 3. Nilikuwa nishakwambia. Mimi sikukuniambia. Nilikuwa nishakwambia be, acha kuona bibi yako afa kwanza sijakwambia. Nilikuwa nishakwambia. Hata vile tumekuwa kwa chini bado tu nimekuambia. Niambia tu mimba, mimba tu, niambia tu kuna mimba. Sasa ukuniuliza miezi basi na ni 3. Sasa mimi nitajuaje kama kuna mimba? Eh? Wewe tumekuwa na mwezi wa 7. Acha ujinga wewe. Acha ujinga wewe. Italishi. Eh, sasa ambia bibi yako ukweli, mimi nakusikiza. Mimi uniambie mimi ukweli, sio bibi. Mimi ndio. Mimi nakana wewe basi, hebu mwambie. Namwambia, unamwambia namwambia nini sasa? Unataka kumwambia si ndio? Twende tuishi na wewe basi. Twende tuishi. Kuishi sio shida. Sawa. Eh, sio shida. Lakini sasa mambo yameshatendeka. Sasa tufanyaje? Unaniuliza mimi tufanyaje? Ah, nauliza yeye. Sitakuuliza wewe, uko na mambo mengine. Mambo na mimi ndio kuamua. Kuamua na umenikosea? Kukosea nini? Nimekosea wewe, umekosea wewe. Kwa nini uliapo ukasema unanipenda? Kumbe hunipendi. Kupenda wanaume, unajua wanaume wachanje. Wanaume wanaweza wao bibi karibu 20, hii chalishi. Na sisi wa kwanza. Tunalaumu mwanzilishi. Alikuwa nani? Mwanzilishi wa huko nyuma sijui. Sasa ona. Kumbe pasta mchanja. Pasta. Wewe niliona ukasema tunaenda kununulia pipi yako ng'ombe. Ukachukua ng'ombe yako ya ng'ombe nini? Ng'ombe. Hata unaenda kumununulia ng'ombe kubwa. Usiseme, usiseme. Ng'ombe. Utaenda kwa huyu ng'ombe yangu ileenda. Acha. Ng'ombe gani? Acha ujinga. Ng'ombe gani? Ng'ombe yangu yote. Usiniambie. Si ujana leta hii mambo yote hii. Mbona unaleta hii mambo yote hii? Wewe. Wewe. Sikiza huo. Enda. Nini? Nini yangu? Wewe unaleta hii mambo yote hii kijana. Nakwambia huku ni risafu. Huku ni risafu. Huku si town. Enda, ona venye kanaka. Huku si town. Kwenda huko. Huku si town. Huku ni risafu kijana. Kwenda ona venye umeparare, bwenda huko. Na unirudishie bwana. Sasa kama mtaki tu sote tutafanya aje? Nani kuja hapa? Sasa mlisema tukae chini tutengeneze hii maneno. Huku ni risafu kijana. Mama. Mambo ya huyu. Ni bwana yake na pipi yake. Walikutana ng'ombe ilienda. Hebu kuja tukaa hapa. Sasa uzuri ya kuniambia ng'ombe ilienda. Kuja tukaa hapa kidogo. Nani rudi huku? Hebu nikuulize, hii mambo yenu mtamaliza aje tafadhali? Mimi naumwa na kichwa.
Mi bora napendana na bwanangu. Mi haizi niacha. Tafadhali mimi sitaingilia. Heo siingilia juu hata ikuhusu. Unaona mama? Wewe ni mtoto mtoko. Wachana na mambo ya watu wakubwa. Watakuharibia vile sura iko mzuri bila umekaa. Mtu mwenye ako na bwana. Sasa mama mimba. Na mimba na itapeleka wapi? Mimba utasaa alafu mpatie huyu mama ale. Haizi lea mtoto wangu venye amekauka hivi mdomo. Sasa hebu sikiza, wamesema hii mambo wanaenda kwa chief, nenda kwa mzee wake. Wamesema wewe utahandle aje. Eh, bwana ni wetu. Mimi nitasema bwana ni wetu. Sawa. Sasa hauna shida na hiyo. Sasa hizi shida. Mimi am just comfortable. Hapa na maskari. Eh, tutaenda tu na yeye pia. Bwana pia ataenda. Sasa wewe uko sawa? Niko sawa. Niko sawa bora niko na bwana. Eh. Siku hizi bwana. Sasa tufanye aje? Ona, wewe msichana, wewe mpato mtoto. Mimba sio kitu. Wewe enda. Sasa hao wameenda kusikilizana. Na wewe huko wamekuacha hapa. Wewe unaona kama wameenda kusikilizana. Sio amesema anaenda kwa mzee wa kijiji. Anaenda mzee wa kijiji lakini wewe utatoa ng'ombe wenyewe wewe. Siwezi toa ng'ombe. Bwana aka atoe ng'ombe. Jumi si ng'ombe. Na venye anasema si ulikula ng'ombe ya wenyewe. Si anasema ulikula ng'ombe wenyewe. Si kuambiwa. Sawa, hiyo ni yenu. Hey. Mimi sina issue. Mimi kama nalishwa nafanywa kila kitu. Mimi siwezi teta. Cha nilishwe. Hii mambo mimi siwezi kuingilia tena. Mama, wakikukata wewe mikuu, wakikupika manini kichwa juu yako. Wachana na mbwana wa watu. Hapana. Uwezi achana naye. Siwezi achana bwana. Sasa wacha wakuje wakukute, jue ndio wamesema wamekuendea kwa chief. Wacha wakuje wakukute. Chief, mimi siko. Hata siwezi achana na bwanangu. Juu niko na mimba yake tutalea wote mtoto. Sawa sawa mimi na yeye. Kama uko na mimba mimi sina shida. Mimi nimesema sina shida. Hapo ndo mimi nimefika, sina lingine. Ni sawa. Wacha tungojee tu venye itakuwa. Hata ni wewe uleta tu hii mambo, lakini ni sawa bwana ni wangu. Sawa, mimi nimesema asanteni sana, tukutane next time. Wacha tungoje kama watarudi wakiwa wamewaka ama watatoka wamewaka. Tukutane kesho. Thank you.